بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kujenga misikiti miwili Zanzibar na Dar es Salaam. Mpaka sasa tumefika katika kiwango mnachoona mnachokiona mbele yenu. Kwa upande wa Zanzibar mji wa Fuoni, misikiti utasaliwa na waumini 300 na pamoja na wanawake 100. Utakuwa una facility za kukosha maiti. Na vile vile umeshachimba kisima katika msikiti huu. Na kuna plan inshallah ya kujenga madarasa katika msikiti huu. Ama Dar es Salaam inshallah utakuwa ni msikiti au ni msikiti ulioweza kuchukua waumini 450. Na inshallah patakuwa kuna plan ya kujenga na madarasa pamoja. Msikiti hii imejengwa na fadhili bila kutafuta mchango kwa watu wengine. Hivi sasa hali za wafadhili zimefika pagumu. Grupu la Tuna Kizani Peponi limekuja na ombi kutoka kwa wafadhili. Tukaona tufanye video hii ili tuweze kuja kushirikisha na wenzetu ili tuweze kuja kupata thawabu kutokana na amali hii ya msikiti hii au msikiti hii miwili. Tunamkaribisha wote mwenye kutaka kuja kushirikiana na sisi, hata mtu akitaka kuja kuchukua majukumu ya msikiti wote kukamilisha mwenyewe au mwenye kuchangia lolote, matofali, mchanga au lolote linahitajika katika msikiti huo. Tunaweza kumpa anwani akafikisha mwenyewe katika msikiti huo, au mwenye kutaka kutoa akataka grupu la Tuna Kizani Peponi lisimame kwa niaba yake, tupo ahla na sahla. Lengo na shabaha ni kukamilisha msikiti huo, na nina imani tukishirikiana pamoja tunaweza kumaliza. Ni jukumu la kila muumini atakayepata video hii amrushie mwenzake, ili na yeye awe katika miongoni waliochangia katika juhudi hizi au katika thawabu hizi. Tujitahidini kuwekeza katika akaunti yetu ya Aghra. Asanteni sana kwa kunitazama ndugu yangu Nasr Jahadhari.